Nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 Arafah Islamic Seminary iliyopo jijini Tanga Tanzania inawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza 2024. Shule ni ya kutu na bweni, wasichana na wavulana. Shule imetenganisha jinsia, kila jinsia na shule yao. Shule inasomesha masomo sita dini kwa lugha ya Kiarabu kwa viwango maalumu. Wanafunzi wa bweni wanahifadhisha Qur'ani. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya taifa kidato cha pili, 4 na 6. Ada ni shilingi milioni 2 kwa bweni na shilingi 800,000 kwa kutwa, na ulipwa kwa awamu tatu. Kwa masomo zaidi piga simu nambari 0744019337 na 0653994926. Mlete mwanao Arafah Islamic Seminary.